Yes. Tumetembea katika kijiji kimoja huko Utawala. Tumepata umbo ingine fulani inaongea hapa. Ni maajabu ya Mungu. Inaitwa Mrife. Mrife. Hebu niambie unasemaje? Tena sikia njaa. Sasa sijui utafanya aje. Unajua akishiba ndio huwa anaongea. Lakini sasa ati hata tuipate dakika moja itulie, lakini sasa tutafanya aje? Tutapea dakika moja kutulia kweli na mnataka kuiona ikiongea? Kataongea tu saa hii, acha tuone kidogo. Yes. Dakika 2 tu kanaongea saa hii tu. Saa hii tu. Yes. Unajua inajua hata huyo jamaa inaenda kumgotea, lakini ngoja kwanza. Dakika 2 tu unaiona tu ikiongea. Saa hii tu. Mrife? Nasema aje? Okay, inasema tinasikia njaa, lakini sasa tutaifanya aje? Acha tuipee chakula ikule ndio iongee. Ama tutafanya aje? Lakini kwanza ndugu zangu, wewe ukifikia na akili yako, umbe unaweza ongea? Tumia akili. Let's meet to another video. Subscribe to my YouTube channel, John Kevin. Thanks all.